Muungano wa walimu wa sekondari KUPPET kaunti ya Nandi pamoja na wataalamu wa afya ya akili wameandaa hafla ya kuwapa mafunzo walimu kuhusu mbinu za kukabiliana na msongo wa mawazo. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa visa hivyo miongoni mwa walimu. Hali hiyo imetajwa kusababishwa na mazingira ya kazi pamoja na hali ngumu ya maisha. Daniel Korir anaarifu. Msongo wa mawazo miongoni mwa walimu umekuwa ukitatiza shughuli za elimu. Hali hii ikisemekana kuchangiwa na changamoto za kikazi, ugumu wa maisha kukaa darasani kwa muda mrefu na kalenda ya elimu yenye pilika pilika nyingi. Muungano wa walimu wa sekondari KUPPET wila Nandi umeandaa kikao na walimu ili kuwapa mafunzo na mawaidha kusudi kuimarisha afya ya akili na kuzuia msongo wa mawazo. Today we've gathered here to talk more on mental health illnesses to our teachers, because on evidence-based in our facilities we get more teachers, more students who are suffering from depression, substance use disorders, yeah, alcohol use disorders also. We've talked about some of the mental health issues that they experience. We've talked about some of the challenges that are predisposing them to these mental health issues. And also we've managed to help them find some of the healthy ways of coping with mental health and when to seek help. We've equipped them with some of the knowledge on when they are supposed to seek help. Wataalamu wanasema kuwa msongo wa mawazo sio ghali kutibu iwapo wagonjwa watajitokeza mapema. Maybe because of all these financial constraints, other social issues, and most people don't actually know that they can actually come to the hospital and get the help from a therapist, and it is not as costly as maybe people are thinking on outside there. He was coming to Kenya, so we can have a computer lab where we can have these kids learn the IT, data entry, computer programming, and we can have these kids doing jobs overseas. As we know, the market is digitized now, so we will equip the resource center with internet. Akizungumza kwenye uwanja wa maonyesho ya Kapsabet, katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Nandi Paul Rotich ameitaka tume ya walimu nchini TSC kutafuta njia mbadala ya kuadhibu walimu badala ya kuachisha kazi wanapofanya makosa. Let us call for alternative means of solving dispute in our schools. Let us encourage that counseling, man-to-man talk, instead of going directly to interdicting colleagues. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi. Zaidi ya familia.